sana sio tutakwaje. Habari zenu vijana? Mzuri sana mzee. Na uliza hii kituo ya Ladha ya Mtaa radio station. Neza iko upande gani? Ladha ya Mtaa? Hapo ndio umefika babangu. Hapo ndio umefika hapa. Hapo ndio umefika. Nilikuwa nimeongea na mtangazaji mmoja anaitwa Weri Mburu. Naweza nikampata? Weri Mburu? Mbona ndio huyu? Ndio huyu babangu ndio huyu. Zuri sana. Karibu. Na usikie umefika nyumbani. Okay, asante. Mimi ni ile mzee tumeongea naye kwa simu. Sasa ni ile msichana yangu nimekuletea mfunde. Mimi ndio wako. Wow, Weri Mburu. Nimekumbuka. So msichana ndio huyu. Ndio huyu. Msalimie mzee. Shukuru sana. Msichana, sijui kama utaweza kufanya kazi utunzaji. Niko tayari kukubwa. Mwanzo, kuna wanafunzi wengi ambao wamepitia katika mikono yangu. Kama vile, Lulu Hassan, Mohamed Juma Njikuna, Leonard Mambo Kotela, na wengine wengi. Mzee, mimi nilikuwa nimetembea na kachai kidogo. Kwa sababu nataka usaidie mtoto wangu. Ndio umekuja na chai? Chai kidogo hapo. Nitashukuru na nitashukuru nitapokea na mikono yangu yote miwili. Naona mambo dunia nzima. Nikusaidie wangu, ungefumaliza na wao kwanza. Lazima naomba nikuwekee tu tayari kuzungumza na mshauri. Usiwe na shaka. Huyu ni mdogo wangu. Na kwa sasa studio iko busy kwa maana kuna wasanii wengine walikuwa wamekuja kurekodi nyimbo zao. Itabidi mrudi wiki ijayo. Okay, siku kama ya leo. Mtanipata hapa. Tukiwa tumepiga seti na mwenzangu. Asante sana bwana Weri Mburu. Mimi nimeshukuru kuwapatana na nyinyi. Okay, na nitashukuru sana kumfunza mwanao. Atakuja kuwa nambari moja kama wanafunzi niliofunza. Shukuru sana msichana. Asante sana. Hata Odipo umemfunza? Kabisa. Okay, asante. Wote ni wanafunzi wangu. Okay, sasa. Wacha tuende tutarudi. Advertise with us and save up to 15%.